kutembea katika utakatifu number 1 ni kuishi maisha safi yanayo wastahili waenda mbinguni. If heaven is your goal, there is a particular kind of a lifestyle that you have to live. Praise the Lord. Na kuishi hayo maisha, it is by choice. Unaamua mwenyewe. Hallelujah. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu anaishi maisha fulani ni kwa sababu yeye ameshaamua mwisho wake ni wapi. Sisi ambao tumeamua mwisho wetu ni mbinguni, tunatembea kwenye utakatifu. Hallelujah. Kwa sababu pasipo utakatifu hatutaingia mbinguni. Hutaiona mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana.